nitoe shukrani zangu za dhati kwa mashehe wetu wa wilaya wakiongozwa na shehe wetu Sheikh Masud ambaye ni shehe wetu wa wilaya kwa kuweza kutupokea na kukubali sadaka yetu. Sadaka hii ni maalum kwa ajili ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao wenzetu Waislamu wako kwenye mfungo wa Ramadhani, lakini hata ndugu zetu wa Kristo wako kwenye mfungo wa Kwaresma. Tumetoa sadaka hii mahususi kwa ajili ya kuonesha ari yetu ya umoja, juhudi zetu ambazo tunaweza tukazifanya walao kusaidia ndugu zetu waliofunga. Ndugu zetu wanapokuwa wamefunga, pengine wanaweza kupita katika sehemu ambayo bado hajafika nyumbani, lakini muda wa kuiftari kwa umewadia. Kwa hiyo basi kupitia sadaka hii atende, inaweza ikamsaidia yeye walao akapata chochote kabla kufika nyumbani. Na mara baada ya kufanya haya, tumetoa boksi hizi, boksi 43 kwa ajili ya kusaidia katika mwezi huu mtukufu, lakini haimaanishi tunaishia hapa. Tunaalika hata wadau, ndugu zetu wengine ambao wako nje ya Tarime, ambao wako ndani ya Tarime hii, tuweze kuungana nao walao kuwafanya wenzetu mwezi wao uishe salama. Lakini tukiwa na wimbo mmoja, amani yetu ndio iwe tunu katika kudumisha Tarime ambayo ina nuru ya kesho. Sisi ambao tumesimama hapa, kama nilivyosema awali, ambaye ni Musa Rioba, ni mkurugenzi wa Mwanzo Mpya Foundation. Taasisi hii imeamua kuungana na shehe wa wilaya pamoja na mashehe wote ambao wako katika misikiti yetu iliyopo sehemu mbalimbali za hapa wilayani kwetu, walao kutoa chochote ambacho tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na hayo, mimi kutoka Mwanzo Mpya Foundation ambaye ni mkurugenzi Musa Rioba, nitatoa mifuko 50 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa msikiti huu wa wilaya yetu. Kwa hiyo hilo shehe hajalijua, lakini nimeona tu nimpe kama surprise, kama sema package. Nimekuta jambo linaendelea. Nadhani mliona tunavyoingia sehemu ile, tulikuwa tunatembea juu ya nondo. Ni nondo zimesukwa na ujenzi unaendelea. Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwetu. Unajua mtu mwema ni yule anayekumbuka kwao. Yasikana tunakaa sehemu mbalimbali, lakini kupitia hili walao basi pamoja na ile sadaka tulioitoa, lakini kwa ajili ya maendeleo, kuendeleza hizi juhudi zinazoendelea, shehe wetu tunaomba upokee sadaka hiyo ya mifuko 50 ya simenti ambayo inatolewa na Mwanzo Mpya Foundation. Kwa hiyo nikushukuru sana na kuombeeni basi msikiti wetu uweze kuisha na ndugu zetu tupate sehemu ya kufanya ibada. Asanteni sana na ninaamini Sheikh utalipokea swala hili. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru ndugu zetu wa Mwanzo Mpya Foundation. Naam, kwa Mwenyezi Mungu kuwawezesha, kuwafikisha wao kuliona kuwa kuna ndugu zetu hapo Tarime wamefunga, wako ndani ya mfungo wa Ramadhani. Tanzania ni kubwa na ina watu wengi, Waislamu wengi wamefunga, lakini ukaona ipo haja wao washirikiane na ndugu zao wa Tarime Waislamu waliofunga wakatuletea futari. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hiyo sadaka yao walioweza kuitoa. Wangeweza kuwapelekea watu wengine na bado wangeendelea kupata fadhila zile, lakini wakaona hapana, ipo haja ya kufika Tarime tuwaone ndugu zetu, twende tukashirikiane na ndugu zetu. Sisi tunasema hatuna cha kuwalipa, bali kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awalipe na awarejeshe pale mlipopatoa na afungue shughuli zenu na akujalieni pia moyo huo huo, sio kwa sisi tu, hata pia kwa wengine wenye uhitaji, basi mfike kwa ajili ya kuwasaidia na kwa ajili ya kushirikiana nao katika hali mbalimbali katika nchi yetu hii. Ndugu zangu, kwa niaba ya Waislamu wa Tarime, nikiwa kama shekhi wao Sheikh Masudi Saidi Wambura, tunasema asanteni sana, tunashukuru kwa hili mlilolifanya, lakini pia tunaomba isiwe ndio mwisho, iwe ndio mwanzo sasa wa hii taasisi ya Mwanzo Mpya kuendelea kufanya mahusiano na kushirikiana na Waislamu wa Tarime katika mambo mbalimbali kwa ajili ya kuinua Tarime. Pale tunapotekeleza mambo ya kimaendeleo katika Tarime, ndio tunatekeleza maendeleo ya nchi yetu. Tunamsaidia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kupigania maendeleo. Yeye peke yake tu hawezi, bali lazima na sisi tuweze kumsaidia. Anafanya jitihada kubwa sana zinaonekana, na tunamwombea dua kwa Allah, Mwenyezi Mungu amzidishie afya, ampe nguvu na ari ya kuendelea kutekeleza majukumu ambayo Allah amempa kuyatekeleza katika nchi hii. Wengi wameshazungumza, kiongozi wangu mimi nikiwa mtendaji mkuu wa wilaya, shekhe wangu ameshazungumza vizuri, na huyu bwana wa Mwanzo Foundation wameshazungumza.
Nafikiri kilicho cha msingi hapa, mimi kama mtendaji mkuu ninakuthibitishieni nyie mliotoa sadaka hii kwamba tutaigawa kwa uadilifu. Hizo boksi 43 tutazipeleka kila msikiti ulioko katika kona ya Tarime. Na bahati mbaya tu tumewajulisha wote, lakini wengine wako mbali. Nikawa nazungumza hili, nafikiri itakuwa ni ndani ya utendaji wetu, tutaangalia ni nini cha kufanya. Lakini hili kweli kama walivyozungumza wenzangu kwamba bila amani bila shaka hamna lolote. Lakini sisi tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuna amani ya kutosha, tunajimwaga. Hata ile vita iliyokuwepo kwa Bonchari huko wapi na wapi, sasa hivi amani inaendelea kutamalaki. Bila shaka tunaweza kushukuru sana uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamwombea Allah aweze kumjalia zaidi na serikali yake kwa ujumla, ili tuweze kupata amani ya milele. Baada ya maelezo machache haya naweza kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.